إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. Katika imani tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa taufiki yake na fadhila zake anatujalia kuwa wenye siha na afya njema kuweza kukutana na kujumuika ndani ya nyumba yake tukufu siku ya leo ya Ijumaa, mwezi 24 leo Dhulhijja, tarehe 24 mwezi wa 12 1446 Hijria, mwafaka na tarehe 20 mwezi wa 6 2025 miladia. Wiki iliyopita, wiki 2 au 3 zilizopita, tuliposimama hapa tulizungumzia maudhui inayohusu ruqya. Tukaweka utangulizi na kuiangalia maana ya ruqya. Sisi tukachukua moja katika maana za ruqya kwamba ruqya ni visomo vya kinga vinavyosomwa mtu akiwa anatafuta ponyo au tiba. Ni vile visomo, dua zile anazozisoma mtu kwa ajili ya kutafuta tiba. Tukafafanua kwamba ruqya inaweza ikatumika kama kinga ya mtu kusoma imkinge na afa lisimfike, na ushahidi upo kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa akiwasomea ruqya wajukuu zake ili kuwakinga wasipatwe na kijicho cha husda, akisema u'idhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Ilikuwa ni kinga ya kuzuia. Lakini ruqya kwa maana ya dua pia inaweza ikawa inasomwa kwa ajili ya kuondoa maafa baada ya kutokea. Kuondoa maafa baada ya kutokea. Kwa maana zote mbili au kwa njia zote mbili, kwa kuwa ruqya ni dua, visomo vya maombi vinavyosomwa mtu unamuomba Allah. Tulisema ipo haja ya kumwangalia anayesoma ruqya. Ikiwa wewe ndo mgonjwa, ipo haja ya kumwangalia unayetaka akusomee ruqya.
kwa sababu si kila anayeomba dua zake zinakubalika. Wapo watu ambao kwa mienendo, hali, sifa walizonazo, dua zao hazikubaliki mbele ya Allah. Wapo. Kwa hivyo tutakuja kuchambua hapa. Maudhui yetu hii, pamoja na maana ya ruqya, tuliahidi kuzungumzia nini hukumu ya ruqya, nini hukumu ya kujitibu. Je, kusoma au kusomewa ruqya ni kinyume na kumtegemea Allah? Je, ruqya ipo katika namna maalumu au mlango uko wazi, kila mtu afanye anachokitaka katika ruqya? Ni vipi vidhibiti kiujumla vya ruqya, na ni vipi vidhibiti kwa msomaji wa ruqya? Tumwangalieje tujue huyu anafaa kuwa msoma ruqya? Na msomewaji wa ruqya, ni vipi vidhibiti kwao hawa? Nini hukumu ya mtu kujiweka special kwa ajili ya kazi ya ruqya, ndio kibarua chake, na majumba wengine wanajenga au wengine wanahamia misikitini kwa ajili tu ya shughuli ya ruqya? Hukumu yake nini? Halafu tutamalizia kuangalia ni yepi ambayo yamekhalifu sheria au ni mambo ya kizushi ambayo yameingizwa katika ruqya au wanayo wasomaji ruqya. Hii ndio maudhui yetu ambayo tutakuwa nayo. Ama kuhusu hukumu ya ruqya, tulipozungumzia maana ya ruqya, tuliisoma aya mathalan katika suratul Qiyama, Allah aliposema waqila man raq, na kutasemwa ni nani mponyaji, ni nani tabibu, nani wa kumponya, nani wa kumtibu huyu? Allah anazungumzia hivi wakati anasema kalla idha balaghatil hulqum, ni suratul Waqi'a, suratul Waqi'a. Kalla idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, kama sijakosea hivyo. Hapana, hii idha balaghatil hulqum ni suratul Waqi'a, ama waqila man raq ni suratul Qiyama. Kwa hivyo aya katika suratul Qiyama Allah anasema waltafati saqu bisaq, mtu akishakuwa katika mwisho wa uhai, ndio roho inatoka, anatapatapa mpaka mguu unapandia mwingine. Waltafati saqu bisaq, muundi unapishana na muundi mwingine, mtu anakuwa kwenye kuhangaika kitandani. Watu wataulizana nani wa kumponya katika hali hii? Au kwamba kutasemwa nani anayeweza kumponya mtu asife hapa sasa alishakuwa hivi? Hata drip uifungulie kwa spidi gani, ina stop. Mzunguko wa damu wakati roho inakwenda inatoka huwa inaanzia chini, kama Mtume alivyosema katika hadithi. Mzunguko wa damu ukienda unasimama, hakuna kinachoingia. Ndio maana mtu akishakuwa katika hali hii, hata ukimiminia uji au maji, unamimina na unamwagika. Kwa hivyo watu wataulizana wa kumponya hapa ni nani? Kwa mujibu wa kauli hii tukasema ruqya kwa maana nyingine ni tiba. Ruqya ni tiba au matibabu tunaweza kusema. Kwa hivyo ni nini hukumu ya matibabu, tukichukulia ruqya kwa sifa au tafsiri hii? Nini hukumu ya matibabu? Mpaka hapa kwenye utangulizi tuliposoma Mtume alifanya ta'widh kwa wajukuu zake, ushaona ni kitu kinachojuzu. Kumbe inajuzu kufanya ruqya. Mtume si alizifanya kwa wajukuu zake, bali Mtume aliridhia ruqya ifanywe kwa watu. Masahaba wa Mtume siku moja walitumwa, wakatoka nje ya mji wa Madina, wakafika pahala katika mji
wakaomba ugeni. Walipoomba ugeni, wale wenyeji wakakataa, wakawakatalia, hawakuwapokea. Walipowakatalia, ikabidi masahaba waweke kambi nje kidogo ya mji, wakawasha moto, wakakaa zao nje pale. Kule katika ule mji walioomba au kile kijiji walichoomba ugeni wakakataliwa, mkuu wa kijiji au tuseme mfalme wa mji ule akang'atwa, au na nyoka au na nge, akapigwa na mdudu mkali. Sumu ikawa inatembea kwenye mwili. Watu wakaona, tuwafuate wale jamaa, sisi hapa mjini hatuna dawa, sumu ikizagaa mtu wetu mkubwa wetu atafariki. Wakawafuata wale masahaba. Walipowafuata wale masahaba, wakawasimulia shida ile wafanya wafuate, na kwamba kinachotuleta ni kuomba msaada, kama kuna yeyote anayejua dawa ya kumponya ndugu yetu au mtu wetu aje atusaidie. Wale masahaba wakasema, sisi hatuwezi, uwezo dawa tunajua, lakini kuja kuwasaidia hatutaki, kwa sababu nyinyi mmetukatalia ugeni. Kwa hivyo ili tuje tukubaliane, mtatulipa? Sema tutawalipeni, mtapata mifugo, wanyama, kama ni mbuzi kadhaa, kondoo kadhaa, tutawapeni. Kama hivyo sawa, tunakuja. Masahaba wakakubali. Akasimama mmoja katika masahaba, akaenda akaisoma suratul Fatiha kwa yule bwana, akapona kana kwamba hakuwa anasikia maumivu yoyote. Hadithi inasema akapona, akawa safi kana kwamba hakuwa anasikia maumivu yoyote. Wakapewa mifugo yao kama malipo, wakaondoka. Walipofika Madina, na hii ndio ilikuwa desturi na tabia ya masahaba, wakifanya kitu ambacho hawakuwa wamewahi kukifanya, wanakuja kukielezea, wajue tulipatia au tulikosea. Kwa hivyo walipofika wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, na mifugo hii tumepewa, au na malipo ndio haya tuliyokabidhiwa, tulipatia? Akasema, mmepatia. Na wewe ulijuaje kama suratul Fatiha ni dawa? Bila shaka hicho mlichokifanya mmepatia. Mtume akawakiri kwa kile walichokifanya, na akasema, na katika mifugo hiyo au katika hiyo zawadi mliopewa, malipo mliopewa, na mimi mnihesabilie fungu langu. Yani kama ni mbuzi mkichinja, mnipe na mimi fungu nile. Ishara kwamba inajuzu kufanya ruqya. Kwa hivyo hukumu ya ruqya ni jaiz, inajuzu. Sasa ruqya tumesema ni tiba, hukumu ya kujitibia, hukumu at-tadawi. Hukumu ya kujitibia ni nini? Na hukumu za kisheria zipo. Kuna uwajibu kwamba ni lazima, kuna ibaha kwamba inaruhusiwa, kuna karaha kwamba inachukizwa, kuna haramu kwamba haifai, wa haka. Kwa hivyo hukumu ya kujitibia ni nini? Inazungumzwa hivi kwa sababu katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke. Alipokuja mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni usra'u, Mtume wa Allah, hakika mimi nina ugonjwa wa kuanguka. Kwa lugha yetu na kwa kwetu ugonjwa huu tunauita kifafa. Mwanamke huyu alikuwa anaumwa kifafa. Ya Rasulullah, mimi naumwa kifafa, niombe kwa Allah aniponye. Mtume akamwangalia yule mama, akampa njia mbili, achague moja. Akamwambia, in shi'ti fasbiri walakil janna wa in shi'ti da'awtu laka, Allah atakuponya. Anamwambia, ukitaka subiri utapata pepo, vumilia, baki na ugonjwa, vumilia na kugaranti pepo.
Na ukitaka kaona mimi pepo nitaipambania mwenyewe, basi mimi nakuombea sasa hivi na Allah anakuponya. Unasemaje? Yule mwanamke akasema asbir, navumilia. Pepo ya free, navumilia. Yani hata nikipona si bado tu nitakufa. Bora niishi na maradhi niwe na uhakika wa kwenda peponi, kuliko kupona kisha nihangaike mimi wakati sina uhakika wa kwamba pepo ya Allah nitaipata. Kulikuwa na masahaba walikuwa hivi wanapohiarisha baina ya akhera na dunia. Mtu akaona ni bora abaki na maradhi aende peponi kuliko kupona alafu afanye yeye juhudi za kuisaka pepo. Fikiri ni mchezo? Mtume anakugaranti pepo. Akaona hii ndio chance. Na huyu sahaba aliendelea kuishi hata baada ya Mtume. Masahaba walikuwa akipita wanaoneshana, ukitaka kumwangalia mtu wa peponi muangalie yule mwanamke ambaye alikuwa na urangi weusi kidogo. Ndio muangalie mwanamke yule mweusi. Yule ni mtu wa peponi. Anaishi lakini ni mtu wa peponi. Masahaba walikuwa akioneshana hivyo. Baada ya muda huyu mwanamke akarudi kwa Mtume. Akamwambia sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, ule ugonjwa wa kuniangusha uaga, ukiniangusha naanguka popote pale, wakati mwingine hata nikiwa sokoni, barabarani, mbele za watu, popote naanguka. Inni atakashaf, nikishaanguka nguo zinafunuka, aibu yangu inaonekana. Yani mtu anaanguka, anapoteza fahamu, nguo zinafunuka, linamkera hili. Nisikwambie sasa hivi kuna ambao ananunua nguo yake mwenyewe kwa pesa yake, kwa hiari yake, ambayo itamwacha uchi. Huyu pamoja na kwamba sheria inampa udhuru, ni maadhuru huu, manake akili imemtoka, hakutaka yeye aanguke, akakereka na hili. Akamwambia nimevumilia maradhi, nitakaa nayo nione pepo ya Allah niipate, lakini huku kwenye kufunuka hadharani ya Rasulullah, kwa lugha nyingine tuseme kufulama, sipendi hivi. Fad'u Allah li alla atakashafa, niombe kwa Allah hata nikianguka nisifunuke, nisije nikakashifika nikawa wazi mbele za watu. Fadaa laha, Mtume akamwombea, ikawa hata akianguka nguo hazifunuki. Lugha wengine katika ulama wanasema ikawa hakimpati hichi kifafa isipokuwa ndani kwake peke yake. Kwa hivyo hakuna anayemuona, huanguka mpaka akirudiwa anajikuta alikuwa ni yeye mwenyewe. Unaona? Sasa nini hukumu ya kujitibu kwa mujibu wa hadithi hii? Ni lazima ukiumwa ujitibu? Ni lazima ukiumwa utibiwe? Ni lazima. Hata ukiwa wewe una matatizo yanayohitaji ruqya, ukasema shekhi fulani nisomea, akakwambia mimi sisomeaje, unamlani. Kwani ilikuwa ni lazima akutibu? Ilikuwa ni lazima akusomee? Nini hukumu ya kujitibia? Ukiangalia vizuri hadithi hii utaona kwamba kujitibia ni kitu mubahan walaisa biwajib. Ingekuwa ni wajibu, Mtume hakuwa na njia ya kumkhiarisha huyu mwanamke. Ilikuwa ni baada ya kusikia tu malalamiko ya mwanamke aanze kushusha kisomo. Sio kama nitakuwa ninaeleweka. Kile kitendo cha Mtume kumkhiarisha, baki na maradhi yako, uvumilie, mimi nitakuahidi au ninakuahidi utapata pepo akhera kwa Allah. Hii ni ishara kwamba kumtibu lilikuwa ni jambo la ibaha ambalo ndo lina khiari. Kitu mubaha ni ambacho ukipenda unafanya, ukipenda haufanyi. Kwa hivyo kumbe kujitibia ni mubaha. Zamani tukiwa watoto kulikuwa na hospitali moja inaitwa iko katika mji wa Lemera, na imeitwa hospitali ya Lemera hivyo hivyo nyumbani kwetu huko. Ilikuwa mwanamke akitaka kumpima mumewe kama anampenda ni lazima apelekwe kwenye hospitali hiyo. Kwa hivyo zamani hiyo miaka ya 80 90 ndio muda huo, maradhi ya pressure hivi, kansa ni maradhi ya matajiri. Sio sasa hivi mpaka mtoto ana pressure. Pressure ni mawazo mengi nini. Sasa mtoto hajajua hata bei ya chumvi na yeye ana pressure tayari hivi sasa.
kutokana na dunia ilivyoharibika. Basi mwanamke atakwambia, yani mimi niko na tension, ndo pressure. Niko na tension, hata kunipeleka kwa hospitali au mwanamke huyo anataka, yani analazimisha, anabuni ugonjwa wa uongo apelekwe hospitali. Kama vile ni lazima apelekwe. Wakati mwingine hata dada zetu, mama zetu, wake zetu wakiwa ni wajawazito, mtu mjamzito tofauti na asiokuwa mjamzito. Unaweza ukaamka mzima, lakini baadaye tu mtoto akitikisika, akifanya hivi, utasikia maumivu fulani. Mume akimuelewesha hivi, hakubali. Lazima unipeleke hospitali. Wewe unajua mimba ni kitu cha mchezo, nipeleke. Akifika kule daktari anamshika tu hivi na hivi, anamwambia kawaida, mtoto alitikisika. Yale aliyoyasema mume ndo haya anaambiwa hospitali, lakini kishashikwa na mwanamume ambaye ni ajnabi, anafurahi. Ilikuwa ni lazima? Kwani uelewe kutibiwa au kujitibu ni kitu ibaha tu, au ni kitu mubaha, sio wajibu. Huyu mwanaume katili, huwezi kuamini, nimeumwa hajanipeleka hata hospitali, mimi anipe talaka yangu. Ilikuwa ni lazima? Ilikuwa na mbona haujafa? Kama ilikuwa ni lazima angekupeleka, mbona haujafa? Ishara kwamba aliona hali hii, unaweza ukaitoka. Kwa hivyo ikiwa mtu unaona maradhi haya kwa mwanangu, maradhi haya kwa mke wangu, maradhi haya kwangu, maradhi haya kwa rafiki yangu, kwa ndugu yangu, ni ya kawaida, anaweza akaumwa, akinywa maji mengi kichwa kitatulia, akila, sio lazima. Sio lazima uanze kupiga simu, mtu huku ni hivi, nipeleke hospitali. Sio lazima. Kumbe hii ndo maana yake. Katika nukta tutakazoziona ni je, ruqya inaondoa au inapingana na tawakkul kwa Allah? Ruqya kama tiba, kujitibu ni kutokumtegemea Allah. Kuna madhhab katika dini za wenzetu, kuna pote ambalo wao huwa hawatibiwi, hawamezi vidonge, hawadungwi sindano. Sisi Waislamu tuwe kama wao, kwa kuwa tunamtegemea Allah, tusijitibu. Je, kujitibu ni kutokumtegemea Allah? aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikaa na masahaba, akawapa habari, kisa, akawasimulia kisa kilichomtokea wakati yuko kwenye Mi'raj. Akawaambia, uridat alayya al-umam, zilipitishwa kwangu mimi nyumati, nilionyeshwa nyumati. Faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahb, katika nyumati hizo nikaona anapitishwa mtume. Nikamwona mtume ana kundi hivi la watu kuanzia 3 mpaka 9. Yani kuna manabii waliishi hapa duniani wafuasi wao hawafiki 10, akiwa na maana hii mtume aliwaona. Waraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani, nikamwona mtume mwingine akiwa na mtu na watu wawili, yani kama vile ana wafuasi 3, 2 hivi au 4. Wapo mitume walitoka hapa tena wamelingania miaka, wana watu 2, 3. Kisha anasema waraaitu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, nikamwona mtume mwingine, nabii mwingine hana mfuasi hata huyu. Yupo mtume au wapo mitume walioondoka hawana mfuasi hata huyu. Na yote hii si kosa lao, si
kasoro yoyote kwao, haipunguzi utukufu wa utume wao, kwa sababu kwao wama ala rasuli illa albalaghul mubin, haikuwa kwa mitume isipokuwa ubainifu tu na ufikishaji, au ufikishaji na ubainifu. Taufiki ya kufuata ili watu hawa wawe wafuasi ilikuwa inatoka kwa Allah. Ndio maana unakuta kama Nuh miaka 950 wafuasi hawafiki 100. Si kosa lake, si kosa lake. Alikuwa na wafuasi inasemekana 75. No, mpaka mke na mwanae hawakumwamini, lakini si maudhui yetu. Sasa mtume anasema waraaitu nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, nikamuona mtume hana mfuasi hata mmoja. Basi nikiwa ninashangaa, nabii anapitishwa mbele yangu kwamba alilingania hana hata mfuasi, idhrufi ali sawadun adhim, ghafla likaletwa bonge la kundi mbele yangu, fadhanantu annahum ummati, nikadhani kwamba huu ni umati wangu. Maana walivyokuwa wengi nikasema sasa huu ndo umati wangu, na mtume alishasema fa inni mukathirun bikumul umam yawm alqiyama, mimi au mubahim bikumul umam, mimi tajigamba kwa nyumati kwamba umati wangu ndio wenye watu wengi siku ya kiyama. Sasa anaonyeshwa umati mkubwa, akazani ndio wako, akamwambia la, hao si wako, hadha Musa wa qaumu, huyo ni Musa na watu wake. Musa ndo nabii wa pili atakayekuwa na wafuasi wengi baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumuona Musa na watu wake, mtume anasema fa idha bisawadin adhim, baada ya Musa kupita na watu wake tahamaki, nikaona kundi kubwa mara 10 zaidi ya lile la Musa. Faqila li, nikaambiwa hadhihi ummatuk, huu ndo umati wako sasa. Hadhihi ummatuka, huu ndo umati wako. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Bonus huu mkubwa hivi ulivyouona ndo umati wako, na katika huu umati wako kuna watu 70,000, yani 70,000, 70,000. Wapo watu 70,000 yadkhuluna aljannata, wataingia peponi bighairi hisab, bila ya hisabu. Mtume wakati anazungumza hivi mpaka kufikia hapa alikuwa amekaa na maswahaba, alivyosema akasimama akaingia ndani kwake. Maswahaba wakabaki na kigugumizi, watu 70,000 katika umati mkubwa, ni watu gani sasa hao? Mtume mpaka anahiji, amehiji na watu laki kwenda juu. Kwa hivyo masahaba wanajua kwamba umati huu utakuja kuwa na watu wengi sana. Ikiwa watu watakuwa wengi sana, hii 70,000 ni kiasi fulani kidogo, hasa lazima wawe ni watu special. Ni akina nani? Watu wakaanza kuulizana, ni akina nani hawa watu 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hisabu? Baadhi wakasema fala'allahum alladhina wulidu fil islam, hao huenda ni wale watu waliozaliwa wakiwa ni Waislamu, sio kama sisi tuliosilimu. Maana wale waliosilimu wanaanza sasa kama kutaka kujikatia tamaa. Huenda hawa ni wale ambao walizaliwa babu wa babu ni Waislamu, huenda. Au fala'allahum alladhina lam yushriku billahi shay'a, huenda hawa ni wale ambao hawakuwahi kupitia kwenye ushirikina, hawakuwahi kuwa washirikina ndio wakaja kusilimu, huenda. Walipojadiliana sana, mtume akatoka. Alipotoka akawaambia wale watu 70,000 watakaoingia peponi, humul ladhina la yarkuna wala yastarquna wala yaktuuna wa ala rabbihim yatawakkalun, ni watu wasiosoma ruqya, wasiosomewa ruqya, wasiojitibu kwa kuchoma miili yao, na wanaomtegemea Mola wao. La yarkuna wala yastarquna wala yaktuun au wala yaktaun wa ala rabbihim yatawakkalun. Sasa hadithi hii ya watu wasiosoma ruqya,
wasiosomewa ruqya, yani hawaendi kwa mtu, nasikia kichwa bwana, nishakunywa dawa zote, naomba unisomee. Hawako hivyo, hawamtafuti mtu kuwasomea ruqya. La yaktawun, hawafanyi kujitibu kwa alkai, kwa kuchoma. Kuna wakati unasikia mshipa unashika kweli kweli, unaweza ukaweka waya au kisu, alafu ukafanya tu kuweka kwenye mwili ukaondoka. Ipo namna hiyo ya kujitibu, watu wanajua. Waislamu wa kweli hawajitibu hivyo, kwa mujibu wa hadithi hii hawajitibu hivyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Swali letu linakuja, kusoma au kusomewa ruqya yunafi at-tawakkul, ni kinyume na kumtegemea Allah? Ikiwa ruqya ni tiba, je, kujitibu ni kinyume na kumtegemea Allah? Kwa hivyo ukiuma ukae ndio unamtegemea Allah, ndio maana yake? Tunarudi tena kule juu kwenye asili. Tushataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifanya ruqya. Zile wiki zilizopita wakati tunafanya utangulizi, tulizungumzia kushuka kwa muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kama kinga na tiba. Zilishuka kama tiba, hasa kushuka kwake kama tiba aliporogwa Mtume. Kwa hivyo alifanyiwa tiba, alifanyiwa ruqya, na wafanyaji ruqya kwake walikuwa ni malaika, sio hivyo? Sasa ni kinyume na tawakkul? La, ipo namna ya kuunganisha hapa. Ndio usikusanye hadithi sasa, ukusanye hadithi kama ya huyu mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwomba Mtume amtibu. Mtume akamwambia, ukitaka vumilia, subiri, utaipata pepo. Ukiona hapana, mimi sina shida ya pepo, kwa kuni garanti wewe nitajiombea mwenyewe, basi mimi nakusomea ruqya, unapona. Tafuta tiba kwa njia sahihi, na ukiwa na imani ya dhati kwamba anayeponya ni Allah, si tiba au tabibu. Tukizungumza hili utagundua kwamba huu utaratibu tulionao au walionao ndugu zetu wanaofanya ruqya, na nilisema kwamba watu wameamua kubadili mpaka tiba za mitishamba, wameamua kuziita ni tiba za kisunna. Utaratibu gani? Mtu anakuambia unaweza ukaja kwetu hata kama una matatizo ya hivi na hivi, sisi tunakupatia dawa, siku 3 umepona. Yani mtu ameshajihakikishia dawa yake inaponya, na ana muda wa kuguarantee ponyo. Wako hivyo, ana muda mpaka wa kuguarantee ponyo. Ikhwa, ndugu zangu, ipo tofauti ya kutibiwa na kupona. Sisi tunamiliki tiba, ponyo iko mikononi mwa Allah. Hata awe ni daktari bingwa kiasi gani, ponyo haiko mikononi mwake. Kazi yake yeye ni kutibu tu. Hata uwe ni ugonjwa wa kihospitali, na kuambieni, si huu ambao ni wa kiroho huu. Manake ruqya, kuna wengine wanaitaarifu wanaipatia taarifu ya kwamba ni tiba ya kiroho kwa matatizo ya kiroho. Na ndio maana tulisema kule, kabla haujaingia kwenye ruqya, hakikisha tatizo ulilonalo si lilohitaji sindano na vidonge na drip. Ukikauka damu, hatukusomea alhamdu damu iingie, utakufa kwenye kitanda cha ruqya. Kama figo imefeli, peleka hospitali isafishwe au badilishwe. Usije ukangangania kwenye alif lam mim, alafu unajikuta unaanguka, figo imeshaambukiza nyingine, unakwenda hospitali unaambiwa it's too late. Hakikisha kabla haujaingia kwenye ruqya, tatizo lako si la kihospitali. Kwa hivyo utaratibu wa wasomaji ruqya, waganga hawa sasa wanaingiza uganga, kujifanya wana uhakika wa ponyo kwenye matibabu yao.
mpaka wana fix na muda wa kupona. Kwa muda wa siku 7 tu tatizo limeondoka. Hii utainywa kwa mwezi, wiki 3 ndani ya, yani wiki ya kwanza, ya pili, hata tatizo limeondoka. Nani alikwambia wewe? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani amekuhakikishia hili? Hivyo kujitibu kupo. Kujitibu kuna juzu. Kujitibu hakupingani na tawakkul. Wala kujitelekeza, mimi wacha nife, huu ugonjwa acha unichukue, namtegemea. Hapana, sio ndio tawakkul. Umtegemee Allah kisawasawa na uchukue sababu, ukiamini kwamba sababu ni njia tu ya kufikia kule ambako Allah anataka. Moja. Ili utambue ya kwamba unaweza ukaumwa na usife, na unaweza ukafa haukuwa na maradhi, haukuwa unaumwa. Tambue hivyo. Kwa maana hii, kuumwa ukafa ukiwa Muislamu mwenye imani yako ni bora zaidi kuliko uumwe ukaingiwa na wazimu kwenye akili kwamba mimi lazima nipone, nitafanya chochote, lazima nipone, nitakwenda popote, India wapi, ikishindikana hospitali tutakwenda kwa mababu. Ukaenda kumkufuru Allah kwa kuingia kwenye shirki kisa unatafuta ponyo. Ni balaa zaidi kwako. Hakuna kheri ya kuishi kafiri murtad kisa ati ulikuwa unatafuta tiba. Ikiwa ponyo iko mikononi mwa Allah, unaweza ukaenda hata kwa mizimu ya mababu yako kama ipo na usipone, kisha ukaosha mkufuru Allah. Unaonaje? Unalichukuliaje hilo? Ishi ukiwa mwenye afya Muislamu, ukiumwa Muislamu, hata ikibidi kufa ufe Muislamu. Aya hii huwa tunaitanguliza katika utangulizi. Aya ya kwanza katika mukaddima, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mloamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na wala msife mkaondoka katika dunia hii isipokuwa mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Unatafuta tiba, unataka kupona, fuata misingi. Tiba isikutoe katika mstari, fuata njia sahihi. Mpaka hapa tunamwomba Allah atufahamishe na atujalie miongoni mwa wale wanaoyasikia mazuri, wanaosikia maneno na kuchagua mazuri wakayafanyia kazi. Insha Allah tutaendelea tutakapokutana wakati mwingine, tukianzia je, ruqya ni tauqifi? Ruqya ina namna maalum au kila mtu aingize vya kwake? Ndio tunawapata watu. Niliwahi kukaa pahala mtu anasoma ruqya baada ya kuchinja, na alikuwa hachinji isipokuwa kuku. Yule kuku anachukuliwa, analishwa vigoroli fulani vidogodogo, analishwa karibia 7 au 14 au 21, kisha ndo anachinjwa. Je, hii ni ruqya? Kwenye ruqya kuna kuchinja? Manake yapo mpaka hapa kwetu. Huku kwetu sio kuku. Kuku ni radi 70 wanaomba mbuzi na kondoo 1000 na kitu 2000. Kumwaga damu ni njia katika ruqya au ni utapeli? Wezi hawa wanatumia majini, tutakuja kuona biidhnillah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulika wa alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واهلك الكفر والمبتدعة والمشركين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم رحمتك نرجو فلا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم
washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'una wa aqimis salah.